Habari ya leo? Niko sawa kabisa. Karibu. Niko sawa kabisa. Kabla hujanihudumia kwanza, umepotea sana pale mtaa siku hizi upiti. Unajua mimi najuanga masaa yako ya kupita. Shughuli na lazima tu hustle. Unajua sasa msichana Nairobi una hustle. Uweze kaa tena kama uweze kaa kama baba ya mjawe. Nairobi lazima utafute studio. Kwa sasa hata kabla sitaendelea nisaidie na ile soda ya tangawizi. Nisaidie kwa. Umesema Mesema tangawizi yote iko hapa. Lakini inachukua cash ama lipa na pesa. Ni cash. Mamua hivyo. Sasa tunaona mimi nimeajiriwa na anachukua anataka pesa yake. Sasa na mimi pale biashara yangu si umeangusha yote, hata ndio maana nilikuwa nakuja nikwambie inga ile deni yenye ulichukua sasa imefika 550. Soda nitakupatia cash. Ile si nilikwambia nacho nitakulipa. Usikue hivyo. Sasa nisikue hivyo na mimi hata ni deni nilikuwa nimekuja. Sasa unataka kunipigia kelele na customer kabla ingie. Sasa mimi pale biashara yangu ni kibanda yenye ni ya kanisa inasaidia watu. Wewe nikikuja hapa na chaji kuchukua stoni unakata. Sio hivyo nyakati. Yeah. Nilikwambia nitakulipa. Yeah. Na ni vile sijalipwa. Yeah. Unaona mwezi hata penye huko sijalipwa. Sasa hivi hata mimi kama ucharipwa hata deni inataka uweke deposit. Ya kuonyesha uko na potential. Unajua saa zingine ni vizuri uchukue deni kutoka mahali moja ulipe deni. Wewe ni deni umekujia ama ni soda unakuja kununua? Hiyo ni ngumu kidogo. Nilikuwa nimekujia. Ni deni umekujia? Ni deni. Sina pesa. Sina pesa. Sasa kama hakuna pesa si basi unisaidie. Hapa kitu ninachukua cash. Pay bill lipa na pesa. Yaani mimi ninakusaidia hii Nairobi unaenda unachukua avocado kutoka kwa unachukua mandizi kutoka kwa unachukua mtu aliharibia kazi. Mimi nimeajiriwa sijalipwa. Pesa yako wanted ni kitu ya kuja saa 2. Yaani asante hapo ni mateka. Hata ikuwe ngumi. Yaani si nikipata pesa yako nitakulipa. Acha tuone mahali penye utakula. Ah wewe unaletea utakuwa unakunywa soda breakfast lunch na supper. Kwanza naona kama Dennis akulipa. Yeye. Sasa unaletea ruki saa 2 kwa kazi yangu na hata sijafanya anything. Sijani mimi Nelly naona nimejaza. Hata hapa wewe you are appearing several ingekuwa list ya noise makers. Lakini nilikwambia usikuja kunichukulia deni kwangu. Nitakuja huko penye nichukulia. Mimi uko na deni hapa. Alafu si deni ni huko. Usikuja kuniletea noksi haya, tembea, shika msili zako. Na ulivyo mwusi kama kunguru wa Zanzibar, natika kuja kuniletea noksi kwa kaza. Hei, toka bana. Hata soda. Unakopa mtu huko, anakuja, anakujisha. Kwani mimi nilikopa hapa? Hauna hata toti avocado. Mimi siku kopa hapa, tuko pera, nitakulipa deni huko penye nilikujishia huko, si hapa. Unakuja kuniletea kisigani gani ya kukuli. Usipige kelele pasi, hata watu wajue. Wacha watu wajue na nidai, unakuja kunidai wanten. Wanten asubuhi hii, muangalie ulivyo mrefu kama mlingoti. Teta mlingoti angalau uko na hook. Wame smile kama sindano, muangalie mshenzi mkubwa. Niyo doke hapa.